REA wametuambia wako na nafasi ya ajira, na hiyo itafanyika ndani ya mtandao. Tunataka kila ward vijana 300 mpaka 500 wa kufanya kazi, kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba vijana wetu wakitoka shuleni tunapanga ajira yao, ili tuhakikishe ya kwamba watoto wetu wakitoka shuleni ama university ama college wasikuje kuhangaika barabarani, wasiingie kwa madawa, wasiingie kwa ulevi. Tuwe na mpango kamili, na ndio tumeweka pesa katika budget hii ya kupanga ajira ya hawa vijana. Ndio mnaona watu wengi wanapiga kelele, kwa sababu hatujawahi kama taifa kupanga vile vijana wetu wakitoka shuleni na college na university watapata ajira, kwa sababu tunapata hasara nyingi. Tunaweka pesa mabilioni kwa masomo, lakini kama hatutapanga vile ajira ya hawa vijana itapatikana, si tutaweka hawa watoto wetu hasara? Ni kweli ama si kweli? So tumekubaliana, tunapanga. The way we are investing in education is the way we are going to invest in making sure that we have jobs for our young people who get out of school, who get out of college, who get out of university, because that is how we are going to benefit from the investment in education. Watu wa wadhaya, tunakubaliana? Tunakubaliana? Hiyo kazi yote tumekubaliana, na tumesema tunaweka pesa ya kutosha kwa kilimo. Mambo ya kahawa, mambo ya chai, mnajua tulikubaliana. Chai ya Kenya tunauza only 5% ndio inafanyiwa value addition. Sasa tumesema in the next 3 years lazima tuondoe mambo ya value addition from 5% of our tea to 50% of our tea. We must add value, create jobs so that we can create more resources na wakulima wapate pesa zaidi. Na ndio sababu hiyo katika hii budget tumeondoa ushuru ile inaitwa VAT kwa mambo ya chai, ndio wakulima wapate mapato zaidi, kwa sababu tumewaondolea ushuru. Jambo la pili, tumeondoa ushuru vile vile kwa ile packaging material ambayo itatusaidia kwa value addition ya mambo ya kahawa na mambo ya chai. Na nimekubaliana na wale wote ambao wanafanya hiyo biashara ya kwamba chai ya Kenya haitakuwa inauzwa kwa magunia. Sasa chai ya Kenya tutaifanyia value addition, ndio ajira ipatikane na pesa zaidi ipatikane kwa mkulima. Na vile vile tumepunguza gharama ya mbolea. Ile mulikuwa mnauziwa shilingi 5,000 mwaka huu tuliteremusha mpaka 3,500. Juzi Jumatatu mmesikia nimetangaza, sasa tunateremusha zaidi mpaka 2,500. Kwa sababu tunataka wakulima wetu, we increase our production so that every tree gives us more kilos of tea, gives us more kilos of coffee. Na nimesema leo ya kwamba mambo ya kahawa, wananchi wameniambia kiganjo iko mbali, sagana iko mbali, mahali mnatoa mbolea kwa sasa. Tumekubaliana na hawa viongozi, sasa hiyo mbolea haitakuwa huko kiganjo, tulete Odhaya ili watu wa Odhaya wapate mbolea ya chai Odhaya. Watu wa Odhaya wapate mbolea ya kahawa hapa Odhaya. Si tumekubaliana Kahiga? Gavana wetu yuko hapa, nimekubaliana na yeye. Na niko hapa na waziri wa kilimo vile vile Linturi, tumekubaliana ya kwamba store itapatikana hapa. Na ile ya kahawa kwa mfano, tutapeleka mbolea kwa factory. Kila factory itakuwa napatiana mbolea hapo kwa factory. Nekuo? Tunaelewana? Tunaelewana? Kwa sababu mambo ya kilimo si mambo ya mchezo. Na nilimwambia deputy wangu Rigathi Gachagua, alifanya mkutano pale Meru ya mambo ya kahawa. Stakeholders tumeketi chini na wao. Brokers lazima watoke. Wakora watoke. Cartel waondoke. Ndio mkulima apate haki yake. Neguo? Na mimi nilipatiwa kisu kubwa sana kule Kasarani. Na hiyo ndio ya kufyeka wakora wote watoke. Ama namna gani? Kwani mnafikiri mimi nitakaa na kisu na wakora wanaangaisha wakulima? Ah bana, watakiona. Na wajipange na waondoke mapema. Ama namna gani jameni? Tunaelewana? Vile vile tumekubaliana mambo ya maziwa. Mambo ya maziwa mliona jana.
tumesema maziwa ambayo inaletwa, sijui kutoka Ulaya, sijui kutoka nchi nyingine.